unga iende chini. Wanataka kununuzua mahindi yao pesa mzu. Kwa sababu wale wengine wakiandamana kwa barabara, wao walikuwa kwa shamba wakilima. Namba 2, tumekutafutia pesa ya kujenga maendeleo na kujenga barabara. Umekuwa ukilia huko na pending bills ya 1 trillion. Na juu tumekuwa kutafutia pesa, na mimi nimetia bidii sana kutafuta pesa kwa finance bill, tuanze na barabara ya hapa Molo. Umeona hii barabara ya hapa town, mimi nasikia aibu. Mimi nasikia, na nika stretch kadogo tu, hii ya Njoro Moro tumenyorosha iko sawa. Niyo tu umesikia kufanya bush clearing kidogo. Around 3 kilometers hapa, nilikuwa nimetafutia around 10 million lakini haiwezi tosha. Wewe useme saa hii tu, useme Monday, hawa vijana hii reflector wenye wako nayo, waingie Monday kazi, kuklini hiyo mitaro, kutengeneza barabara, kunyorosha na hiyo itakuwa mzuri. Tuko na mahali kunaitwa Mariashoni pale juu. Na kuna barabara imetoka kule Tombo, imekuja, imefika tu Mariashoni. Na huko ndiyo chakula mingi sana inatoka. Tukikonnect hiyo barabara itoke upo Mariashoni, ikuja Elbagon, ikonnect na Salga. Tutakuwa tumekonnect Elbagon and Rongai constituencies. Tuko na ward ingine hapa inaitwa Turi.